Yes, okay, okay, okay. E bwana, leo hatutokuwa na the wifi lakini tutajaribu kunyanyua vile vipaji ambavyo vipo mtaani. Okay. Watu na uwezo mkubwa sana mtaani. Uh-huh. So leo tumeweka kidogo the wifi. Unajua leo hautasikia the wifi lakini tutakuwa tuna release ngoma za wasanii ambao wapo mtaani alafu tunaamini kwamba wana uwezo, unajua zile. Sana. So kupitia vibe weekend, unajua vibe tena. Uh-huh. So kama vibe. Wakati naisikiliza hii ngoma nika najaribu kufananisha hii sauti kama Chindoman. Okay. Kama sio Chindoman, uh-huh, ni mtu mzima kimbunga hivi. Usiniambie. So kwa kuwa mwanetu tupo naye nani? Naitwa Mwandu. Mwandu inakuwaje mzee? Mwandu star. Shwari, mambo vipi? Kama kawa mzee? Kama kawaida. Mzuka. Mzuka sana. Mzuka. Okay, ni mara ngapi unaambiwa unafanana kuimba na msanii fulani? Ya, hiyo nimekutana nayo mara several times sana. Oh yeah. Mara kibao, lakini natokana ni kwa sababu nimepita mikononi mwa watu. Kwa mfano kama kimbunga ni brother yule. Nimekuwa mikononi mwake sana na okay, tumefanya mikoa juu kadhaa. Okay. Lakini finally tuko hapa hivi. Okay, kwa kuwa time sina, Mwandu. Yeah. Kwa nini uwe Mwandu? Kwa nini Mwandu? Nahisi ni jina ambalo linaweza kukubrand. Unajua sometimes pia. Unajua sometimes pia jina linakuangusha. Yeah. Lakini trust me. Usiniambie. Majina. Kuna majina mengine na baraka unajua. Kuna story nimeshakusikia kuhusiana na msanii fulani bi jina lake babu. Alipata tabu sana kukua. Oh yeah? Sawa. Embo jina changia pia. Mika Mikate. Lazima ni hiyo. Mika Mikate. Mikate Mikate. Kimvanilla. Simona ta nani? Ndaza kima hapo getini hapo utasikia Mikate Mikate. Unajua zile. Mikate Mikate. Kwa nini Mwandu mzee? Kwa nini Mwandu? Unajua Mwandu sio nickname. Ila nimeamua kuitumia kama nickname lakini ni official name kabisa. Mimi naitwa Pasco Mwandu. Okay. Au nini? Yeah. Ni yale majina ya kiukoo eh. Maana yake ni nini? Jina la babu yangu Mwandu. Kila jina lina tafsiri yake. Mimi jina langu lako naitwa Mwasu, maana yake jua. Sijajua wewe. Mwandu ujue nini? Mm-hmm. Katika ukitoka kwetu tu kule. Okay. Mwandu yani kuna mti fulani hivi unapendwa sana na watoto. Mbuyu. Mbuyu yule mbuyu. Mbuyu. Na sasa ni mtu ambaye ni huwezi kumkumbatia. Okay. Kwa hata katika success inavyokuja, huwezi kuzuia yani. Wewe. Sana ni muda tu unasubiri kwa sababu unajua mbuyu uh-huh, unaanza kama mchicha lakini ukishakuwa balaa lake unalijua. So poa. Kile town pia. Kwa hiyo mbuyu nini? Watoto wa kika wanapenda sana mbuyu. Kimo na fly. Yo. Najua sasa hivi umeshajikita kwenye game. Yeah, sawa. Right na kitambo, yeah. Right? Yeah. Tunakuwa mawapi? Kwa nini tufiki? Issue ni kwamba changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo sisi underground na hususan hao wanaochukia kwanza. Tunakuwa hatuna connection. Ukikuta kwamba kwanza uko peke yako au una management, unaona? Alafu connection inakuwa ndogo. Wengi wanabana sana. Lakini tunashukuru sasa hivi kidogo mambo yanabadilika. Ukifanya kazi inakuwa kali kama hivi watu wanasupport. Okay. Ni ngoma yako ya ngapi? Hii ngoma ni ya pili kuachia wani. Nyingine ya kwanza ile ni mwaka juzi. Studio gani umefanya? Hii hapa nimefanya EMD sound. EMD sound iko wapi? Hiyo iko Mbagala. Okay. Ni studio moja kubwa tu ndo imeanza, ni new investment kwa hiyo tegemea mambo mengi tu yanakuja kutoka. Okay. Of course una management. Ya management sina ila tunafanya kama mabrothers hivi. Yeah. Watu wana push tu kwa love tu lakini management. Nini kinakufanya uone kwamba ngoma yako inapanda? Support, unajua watu wanavyosikiliza naleta support ipi? Ya kwa mfano support ambayo ninaongelea hapa okay, ni views na maoni ya watu mbalimbali anaposikia uh-huh, kazi. So kwamba inagongwa tuko kitani unasema mshikaji kagonga nyimbo yangu kwenye club yake. I know club pia ni success unajua. Kwa sababu kama umefanya ngoma na sio nzuri hata klabu mimi natapata hamu ya kuweka klabu unajua. Ah. Kwa hiyo mtu mpaka anapofikia anaamua kwamba ni ngoja niicheze kwenye klabu watu wacheze, maana yake umefanya kazi kubwa. Sawa. Okay, sawa. Bwana, hemfunge chapter. Lolote la kuambia watu ambao wanakusikiliza na